Mnataka kufanya nini forest? Mnataka kwenda kukata miti? Hapana, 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 hapana. Bati mnataka kufanya nini kwa forest? Eh? Mnataka kufanya nini? Mnataka kukata miti? Mnataka nini? Eh? Ng'ombe. Ng'ombe ifanye nini? Lakini sasa nyinyi hata nyinyi mko na maneno. Lakini sasa mimi nasikia wale wanapeleka ng'ombe wanaenda na shoka. Atiza ile ng'ombe inakula nyazi huyu naye anakata miti. Sasa mnafikiri nitakubali hiyo maneno kweli? Ati kwani kuna ng'ombe inachungwa na shoka? Hapana. Mpaka mnihakikishie kwamba hii watu hawaendi na shoka. Lakini bure hapana, siwezi kubali. Kwa sababu siwezi, unajua sasa dunia inabadilika. Nyinyi mmesikia climate change. Karibu hii ukame itumalize hiyo mwaka ingine. Na ni kwa sababu ya kuharibu mazingira. Hakuna vile tunaweza kuendelea kuharibu mazingira. So we must be careful kwa mambo ya mazingira.